Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi kipendacho cha Zilizala Viwanjani, sehemu ambayo tunazungumzia masuala chungu nzima ya sporti barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Na kama nilivyokujulisha awali, leo tuko katika kaunti ya Kiambu, uwanja wa Gikambura. Ni uwanja mpya ambao unazinduliwa rasmi leo katika harakati za kukuza talanta na kukuza michezo katika kaunti ya Kiambu, uwanja ambao umefunguliwa na gavana wa kaunti hii ya Kiambu bwana William Kabogo, na tuko naye hapa ili atueleze mengi kuhusiana na uwanja huu. Azimio lake hasa la kufungua uwanja huu ni lipi, na anatarajia utasaidia vipi jamii pana ya kaunti ya Kiambu? Karibu sana bwana governor kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Tueleze hasa uwanja wa Gikambura, kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kuwa utajenga ama kutengeneza uwanja katika eneo hili? Wakati tuliingia serikalini mwaka 2012 13 mwanzo wa 13, tulisema vijana hawapati nafasi ya kucheza mpira na viwanja vyetu vikawa ni viwanja ambao havifai. Ndio tukasema tutajaribu kwa hii tamu ya miaka mitano kuweza kutengeza viwanja kama sita. Kwa hivyo hii ni ya kwanza tunazindua, na zingine tatu labda kabla tufanye uchaguzi. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kuweza kufungua kiwanja hii siku ya leo. Na kama wanavyo watu wamekuja kwa wingi, yani kujipendea, kwa sababu Wakenya wanapenda soka. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana Wakenya waiweke safi ili iwe ni kiwanja ya kutumika kwa usiku na mchana kwa vijana kwa mambo ya mazoezi. Pia tutaweza kuitumia watu wa nje wakitaka kucheza, wataweza kuja hapa na kulipa fees kiasi fulani ili waweze kutumia hii kiwanja, na hiyo pesa itadumika kutumia kwa vijana na kazi ya vijana. Tumesalia na muda mfupi, chini ya wiki mbili kabla ya uchaguzi mkuu tarehe 8 mwezi Agosti. Je, watu wanaweza sema pengine ni muda mfupi sana wa kufungua viwanja vingine vitatu, na kwa nini imekuchukua miaka minne kufungua kiwanja kama hicho kwanza? Serikali ni kama chakula, ni kama tumbo yako, utakula kila siku. Kuwe na uchaguzi au hakuna, kazi ya serikali haitakwama, na mipangilio ya serikali inafanyika kulingana na ile mpango tuliweka kabambe mwanzo wa tamu. Kwa hivyo hatujachelewa, ilikuwa ni mpango wetu kwanza kuweza kupata nafasi ya kupata pesa ya kutosha kufanya kazi hii, na ndipo tukaziba mashimo yote. Pesa ya serikali ilikuwa inapotea, tukawa tumetoka kutoka milioni 800 kwa mwaka kwenda bilioni 2.5. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza weka viwanja kama priority ya sasa, lakini haikuwa priority pale mwanzoni. Ilikuwa priority ni unemployment, mambo ya biashara fund, mambo ya ukulima, mambo ya maji, mambo ya barabara. Kulikuwa barabara mbovu sana. Wakati tumeweza kustabilize yani infrastructure, ndio tukasema sasa tuanze tena kufikiria yale mengine tulisema katika plan yetu kusema tutafanya. Kwa hivyo hatujachelewa. Imegharimu kaunti ya Kiambu pesa ngapi? Viwanja vinne nafikiri itachukua karibu milioni 42 kwa kisia roughly, lakini tutakuja kujua mwishoni wa wiki hii kuwa ni ngapi haswa tumetumia. Na uwanja huu pekee? Uwanja huu sasa ukipiga kama 42x4 ni kama milioni 9-10 hivi. Yes. Na watu wamejitokeza kwa wingi ili kuja kushuhudia uwanja huu, ufunguzi wa uwanja huu. Bila shaka ni jambo zuri kwa kaunti ya Kiambu. Yeah. Unatarajia uwasaidie vipi jamii ya kaunti ya Kiambu na timu ambazo ziko hapa? Sana sana wakitumia uwanja huu, unaona accidents are minimized, kuumia pia hawaumii. Sasa kazi ni kutafuta namna ya kupata mipira, namna ya kupata nafasi ya kusponsor vijana wadogo ambao hawawezi kufanya mchezo, na kufungua academy baadaye ili tuweze kupata vijana kuchezea timu za nje. Mbali na kandanda, kuna azimio pengine la kuinua michezo mengine katika kaunti ya Kiambu? Kuna volleyball. Volleyball tunafanya, table tennis tunafanya. Unajua tuna mashindano kati baina ya makaunti. Kaunti wakati huu tumechukua namba 7 kwa michezo yote ya kukimbia, indoors, outdoors. Kwa hivyo tumechukua sport as one important thing katika kaunti yetu. Na kumekuwa na shida ya viwanja hata katika serikali kuu, ahadi ya kutengeneza viwanja vitano vipya, lakini tumeona ni jukumu la kaunti. Tumeshuhudia uwanja wa Mbuzi, Mombasa, uwanja wa Kinoru, Meru na Kiambu pia uwanja mpya. Watarajia kuwa timu baadaye kuje kutoke timu kubwa katika eneo la Kiambu ambao itacheza hapa, ama pia timu zinazoshiriki ligi ya KPL nchini Kenya ili kuja kucheza mechi zao hapa? Tunatarajia kupata timu Kiambu ambayo itakuwa ni league team.
ambayo itakuwa ikisponsiwa na kaunti ya Kiambu na kuweza kucheza katika National League ama International League. Yes. Mwisho kabisa, nchini Kenya tumeona hali ya michezo mbali na raga, mbali na riadha, kandanda kidogo imeshuka, na ni jukumu la kina nani hasa kuweza kuinua vipaji kutoka mashinani? Ni jukumu la serikali ama all to tango? Wananchi, stakeholders wenyewe, wachezaji wenyewe, si kazi ya serikali. Watu must understand that ni vizuri kuwa fit, because sports is part of fitness. Kama wewe uko mentally fit na uko physically fit, utakuwa Mkenya wa kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo sio sport tu for competitive purposes, pia kwa kukaa fit. Mwisho kabisa, ujumbe wako kwa jamii ya Kiambu na pia jamii ya Wakenya wapenda sport, ujumbe wako ni upi? Tujikaze, na tunashukuru sasa tuko na uwanja, watu wautumie kwa njia inayofaa, na tuweze kujenga viwanja vingi na vijana waweze kucheza usiku na mchana. Unaona kuna mataa, wasije kuingia katika kazi mbovu za kuvuta bangi, pombe haramu, na kuepukana na mambo ya shida. Na pia tukipata academy, tutachukua talents ya wale ambao wako na talent ya kadanda, ndio tukaweza kuwasukuma mbele hata kwenda kwa vilabu vya Ulaya. Kwa hivyo ndipo tunasema afadhali kabogo katika leadership ya Kiambu, mimi ndiko niko sawa. Naam, mtazamaji, shukrani sana bwana Governor Kabogo. Na mtazamaji, umeyapata mwenye kutoka kwa Governor wa County ya Kiambu, ambapo hii leo anafungua rasmi uwanja huu ambao bila shaka utatumika na maelfu ya vijana wanaotaka kukuza talanta zao hasa za soka katika eneo hili la Kiambu. Bila shaka ni Zilizala Viwanjani ndani ya KTN News, station ya kwanza inakupa ufahamu saa 24. Kutoka kwangu Abdul Ahmed, nasema asante sana, na nafungasha virago kutoka County ya Kiambu. Shukrani sana.